Kuna familia ambazo hazimuamini Mungu. Kuna watu ambao hawamuamini Mungu. Wanamtambua lakini hawamuamini. Kuna tofauti kubwa juu ya kutambua Mungu na kumuamini. Wanaweza wakaendelea na shughuli zao hata pasipo kuhusisha Mungu. Lakini hapa na pale utasikia wakitaja Mungu, kusema ya kwamba wanamtambua. Lazima wakisema ya kwamba nitoekwe gaima tuine. Lakini wakati wanaenda kwa shughuli zao ambazo ni za kibinafsi, ambazo zinahusiana na maisha yao, unakuta ya kwamba wamekosa nafasi ya Mungu. Wamekosa kabisa nafasi ya Mungu. Mtu anaweza akatoka mbali, akatoka kwa nyumba yake, aache vitu zingine zake zote, aseme ya kwamba nimesimamisha mambo yangu, nimekuja kutafuta uso wa Bwana, Mungu akaweza kunisaidia. Hiyo ndio huwa inaitwa kumuamini Mungu. Lakini mtu akikwambia nilikuwa ninapita, nikasikia wibo, nikasema niigie, ni vizuri anatabua kuna Mungu na kuna uwepo, lakini hamuamini Mungu. Alafu namba ya pili, onyesha watoto wako kumuamini Mungu. Onyesha mtoto wako ya kwamba lazima awe katika nyumba ya Mungu. Muonyeshe ya kwamba lazima uwe katika nyumba ya Mungu. Kaa hapo. Ungetaka kudhibitika uwe na mizizi katika maisha yako ya pesa, katika maisha yako ya kawaida, katika kazi yako, katika shule, katika chochote ambacho uwe nakifanya, lazima uanze kufikiria siku ya Sunday nitajitayarisha namna gani. Au ni kusema ya kwamba sasa wewe umemwamini Mungu. Hiyo ndio jambo la pili. Siku ya Mungu unaishukua namna gani? Maana that is a sign ya kwamba wewe unamuamini Mungu. Kumuamini ni kusema ya kwamba pageni mkutano siku ingine. Pageni Saturday. Sunday siwezi nikapatikana. Baga wanakuliza, kwani ulishaguliwa leader? Have you been chosen a leader? Wewe ni leader wa church, na wanawaambia hapana, mimi namuamini Mungu, Sunday isiguzwe. Kuonyesha watu ya kwamba unamudhamini na unaamini Mungu. Ili udhibitike, wacha kusiwe kitu itakuzuia kuingia kwa hii madhabahu. Kama sida zako zinashuruhishiwa hapa, lazima hapa uwe. Siku ya Bwana, onyesha watu unamuamini Mungu. Lakini watu wa Mungu, mimi nimechangana na Christians, believers, ambao wanaangalia for small excuses. Small excuses. Ili wasiingie katika nyumba ya Mungu. Okay, wangapi hapa? Unaweza ukasema ya kwamba mimi commitment yangu na Sunday. Wakileta shida afadhali wanifute kazi. Lakini mimi kwa kanisa lazima niwe. Wengine watasema ya kwamba joke diaki. Wewe haujui kitu kimoja. Haukulangi juu ya kazi. Unakulanga maana Mungu anapenda ukule. Kuamini washungaji wenu ni kufanya nini? Ni kuongea mazuri yao. The first number one kuonyeshana unaamini your pastor as your prophet. It is to speak good of their lives. Good of them. Usiongee kinyume na mshungaji wako. Kama unamuamini. That is why watu wengi hawajafanikiwa na hawajui. Mtu unaona amekaa na mshungaji wake 20 years, 10 years. Na hajafanikiwa hata nini. Mpaka unashindwa ya kwamba, hai, huyo ni hoya giru. Hai, huyu anaombeangwa na mshungaji kweli. Bona anaparara hivi. Yani unaishiwa. Haiwezekani. Kama unamuamini mchungaji wako, lazima ufanikiwe, lazima. Biblia inasema, divyo mtakavyo fanikiwa. Kufanikiwa it is prosper. Lazima mfanikiwe.